Okay, naitwa Antony Kyalo, nimesikia nimekuwa napenda Yesu. Ningependa kwanza kuita Jessica hapa kidogo. Wakati nilianza kuimba, siku moja nilienda kwa kanisa la GMC wakati nilikuwa pale town. Na nikaona wadau wawili wakiimba. Alikuwa Jessica na Sara. Na nilikwenda nyumbani nikauliza Mungu, mbona na mimi nisiimbe kama wale? Nakumbuka baada ya muda kidogo nikaenda kwa hilo kanisa, nikaona ndugu alikuwa anaitwa Charles Kambaga. Charles alinisaidia sana. Nilala kwa hiyo kanisa karibu siku nne nikifundishwa na Charles kufuata benchi. Nilala kwa benchi karibu siku nne nikifuata mawaidha ya Sara na Jessica. Na nimefika mahali, nimefika kwa sababu ya mwongozo wao. So nikipenda kumwita Jessica.